Isaboi huyu. Huyu alisema maandamano no, yeye anafuata mkono wa maendeleo. Karibu Senator. Asante sana. Mtukufu Rais, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya nchi yetu ya Kenya Dr. William Ruto. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Speaker wa Bunge la Taifa Honorable Moses Wetangula, Speaker wa Bunge la Senate Amason Kingi, mawaziri, magavana mlioandamana, mabibi na mabwana, wabunge katika barani, wabunge katika County Assembly ya Kwale, Speaker, hamjambo. Bwana asifiwe. Ndugu wa Islamu, asalamu alaykum. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa mrefu sana, kwa sababu kwanza natoa shukurani yangu ya dhati kubwa sana kuja hapa kaunti yetu ya Kwale, na Mwenyezi Mungu atumejalia siku leo umefika mtukufu Rais. Asante sana, karibu sana. Sitakuwa mrefu kwa sababu viongozi wenzangu wote wa kaunti ya Kwale wamezungumza. Barabara amekuelezea, habari ya maskuli amekuelezea mtukufu Rais, na mengi amezungumza. Lakini nina kitu kimoja tu mtukufu Rais nataka unisikize kimakini. Mtukufu Rais, hapa kaunti ya Kwale umeona leo viongozi wote wamekuwa hapa, from wabunge wote wanne, senator, nominated senator, speaker wa bunge ya County Assembly, waheshimiwa wote wa Kwale huko hapa bunge la County Assembly. Hii ni kwa sababu ya mama Fatuma Achani, ameunganisha viongozi wote pamoja. Mama, tukushukuru sana. Uzidi kutushika sisi viongozi wa Kwale tuweze kufanya kazi kwa pamoja kwa umoja wetu wa kaunti ya Kwale. Mtukufu Rais, sisi umevotuona sote viongozi tumekuwa hapa. Tumewacha tofauti yetu ya chama, tunafanya kazi pamoja kwa malengo ya kwa nchi yetu na kaunti yetu ya Kwale. Mama Achani, asante sana mama. Uzidi kutushika mkono viongozi wote ambao tuko hapa kaunti ya Kwale ili tuweze kufanya mbele. Pili, mwisho nikimalizia hapa, kuna maseneta wenzangu ambao wamekuja, nitawasimamisha kidogo wainue mikono. Ndugu yangu Seneta Mgatana wanani wa Tana River, huyo hapo jamani, mpigeni makofi. Kuna seneta wetu wa Lamu, kakaangu Githuku, asante sana, karibu sana kuja katika